I call upon DCI na polisi kwa jumla wakuja wa arrest nani Ringtone. Juu Ringtone alidanganya mafans kwamba Bahati anataka kujiua, na kama ni ukweli Bahati pia must be arrested because leo wanangu nguvu wanangu badi watu wanajua kazi inafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi singekuwa nimefika 26,000 subscribers, kitu ambacho najifunia zaidi. Alafu naona kama na familia nzuri ambayo inanipenda kwa kweli alafu mnanifanya najisi mtamo. Anyway, leo nilikuwa na mshikaji fulani ambaye najua ni wengi sana wanamjua, wengi because anafanya kazi nyingine safi sana, na nataka leo tupige story moja mbili tatu tuone inakuaje. Mambo vipi brother Meni? Ni poa sana. Uko guda? Niko fit. Hali imekuaje brother Meni? Niko salama, naendelea na maisha. Venye unaniona. Okay, labda kwa faida ya wale mafans wangu ambao labda wengine hawakujui, wale ambao wamekuona mara ya kwanza, unaweza waambia jina lako na unafanya kitu gani angalau wakujue zaidi? Unaitwa Ajabu. Mimi ni content creator, actor. Wengi wananijua wale hapo mwanzo, lakini watu ambao maliza form 4 juzi wanijui vizuri. Ndio kwa wanaona television. Yeah. So Ajab, unajua you are content creator na watu wengi sana wamefanya content creation akina Willy Paul, na sasa wajuzi wa latest kabisa ambaye amefanya song na alikuwa amekimia sana ni Bahati. So unazungumziaje kuhusu song yake ambayo ametoa hivi, na wewe mwenyewe ulikuwa unatarajia kitu gani labda? Kwanza wacha ni correct, kina Bahati si content creator. Hawa ni music artist. Walidambu kutoka gospel wakaingia nini secular. So kitu unajua leo nimekuwa kwa simu, tulikuwa natarajia Bahati akuja ongea kuhusu what happened kwa life yake. Juu tulisikia Ringtone alikuwa anatuambia kwamba Bahati alikuwa anataka kukunywa sumu dead. Juu pressure alikuwa nayo, juu alikuwa anafikiria hata kwa mheshimiwa, which politics si yake. So hiyo ngoma yenyewe acha niseme tu kweli, mimi si artist, na according to me acha nijiongele kama fans, hiyo ngoma haiwezi. Hiyo ngoma iko chini mbaya. Bro, kwa nini, kitu gani ambacho labda kinakusukuma unaona kabisa yani ngoma haiwezi? Na wewe mwenyewe kabisa unajua ukisikia song title yenyewe ni mheshimiwa. Title ilikuwa imeandikwa mheshimiwa. Ilikuwa imeandikwa Bahati speaking. Bahati speaking akuja tuelezee what happened kwa life yake hii long after politics. Alienda wapi, akadelete everything kwa Instagram yake, akatoa kila kitu, akasema anakuja kutuongelea. So juzi tunania akatuambia kwamba anataka kudedi. Tunaangalia leo, nilikuwa nimetegea hata mimi kuangalia song nini yake kwa usikia what happened to Bahati. It's artist kwa industry moja, tutujue huyu jamaa kwani form ni gani. Kumbe jamaa anatuletea ngoma nyingine inaitwa mheshimiwa, anajisifu mheshimiwa. Na ukiangalia vitu amewezeka hapo, hiyo hata mtoto hawezi watch ngoma. Imagine 1 hour ngoma iko na 8,500 only. Umeona? Na ngoma alikuwa anaekanga within 1 hour iko na 50,000. So inamaanisha hiyo ngoma amedanganya mafans. Tuseme ni conman. Amejaribu kuiba mafans sana, so anajaribu kuiba tena na style nyingine nimekataa. God ashakataa. Umeona? Juu anajaribu kupiga kikingine yenye haiwezekani. Hata kuiangalia kwa comment yake nimeandika hapo Bahati stop chasing cloud kwa kutumia ngoma yako, kwa kutumia kifo. Umeona? Usitumie mambo mengine ya kukufa kusukuma ngoma zako. Be real. Umeona? Wasanii wengi wameutumia kuchase cloud na vitu mbaya mazao hajafika mahali. Okay, lakini unajua ni Bahati mwenyewe hajaisema kama atakufa nini. Ni Ringtone mwenyewe alikuja akasema kuwa ako depressed, ako na stress sana. Kuna wakati ambapo alikuwa anataka kunywa sumu. Labda unaweza zungumziaje kuhusu hilo labda? Acha nikwambie, these people they communicate with Ringtone. Walitumia Ringtone kwa sababu ameonyesha mafans kwamba this guy they don't, yani hawako pamoja. So walikuwa wanatumia Ringtone ikiwa ni chanzo ya kusukumia music kwamba Bahati anataka kufa. In real sense Bahati alikuwa na depression, alikuwa na stress mingi. Umeona? Akadelete yani hiyo kiki alikuwa anaitumia mpaka kudelete kila kitu. Umeona? At least kuonyesha mafans kwanza wamhurumie kwamba kuna kitu anaenda kuongea. Bahati mbaya akatoa ngoma. Hiyo ngoma ikamaliza kucheza hivi akachange title haraka ati mheshimiwa, which is wrong. Wacha niambie hata Ringtone unatumiwa. Wewe music ilikushinda, unatumiwa. Umeona? Najua wengi wataniambia kwamba mimi niliacha kuact. Sijaacha kuact. Kuna business ninafanya saa hizi. Na which mimi ukipata business ambayo inakuletea pesa kushinda kitu ulikuwa unaifanya kuact na ukipata pesa inaweza kujimudu, si unaendelea na business. So mimi niko kwa business. Na I want to tell Ringtone pia uliacha music. Fanya business yako, acha kuchase clout.
Hizi followers mnapata Instagram na YouTube, kila kitu haiwasaidiangi. These people they watch your content na wanakuacha hapo hivyo. So mwache kuchase cloud fake. Just be real na mkuwe unique. Okay, hivi majuzi nikipitia kwenye, umesema umezungumzia business sana, so nataka tuingie kwenye mada ya business sasa. Hivi majuzi nikipita kwenye nini zako hivi, peche zako nini, naona una post shamba nini, labda unafanya ile hali ya ku-advertise ama ni vitu vyako mwenyewe? Hapana. Mimi by the way muongenga ukweli. I remember kuna siku nimeongea kwa hii channel yako pia. Yeah, na nimeongea naambia watu ukweli. Na watu wapendange ukweli. Hiyo tu ubaya wa binadamu. Binadamu ukimwambia ukweli, wataka kusikia ukweli. I say mimi niko na business mingi kadhaa nafanya. No business, hiyo shamba ni yangu. I bought a half an acre. Inaitwa Joska. I bought. I pay cash amount. Umeona? So unajua watu wengi waweze amini kama I can afford to buy a plot or a land. Umegets? Unajua kila mtu hujituma na kila mtu kuanga na goals zake. Umeona? Mimi I can't fake my life. Mimi naweza waambia tu kweli, I stay kwa nyumba ya 11,000. Umegets? Na mimi ni msanii, na mimi ni content creator, na mimi niko na pesa, si ati niko sina pesa. I have money but I can't jipeleka maisha ya juu kama ma politician kujishi huko. Nikiishiwa na hiyo pesa nitafanya nini? Sio nitaanza kubeg sasa hivi venye Bahati anabeg mafans wa msupport. Ati watch video yake anadanganya watu kufa. So that land is mine. Nimenunua plot 4. That's a half an acre, that's plot 4 which itanifaidi na familia yangu na wajukuu wangu na yani itanifaidi baadaye. Ni kitu yangu nimeweka kando huko. Nisha fence, nisha lima, nibakia tu niende nifanye shughuli nyingine 1 2 3 hapo hivyo. Soon mtaona tu naanza kuuza mboga. Ama vitunguu. Ufanye mambo kali bro. Nataka kuingia ukulima bado ukiendelea kwenye content. Yeah, juu usanii iko utaendelea hata kuwa mzee. Usanii iende mahali, but kitu ya maana kwanza angalia familia yako na uangalie life yako ya kesho. Hiyo pesa unaitengeneza nimenunua huko, ningeifanya nianze kupeleka kwa ulevi venye wasanii wengine wanaenda ulevi. Mimi sikunywangi, nipeleke siji nifanye vituko zangu huko na madem, siji nifanye. Siwezi endelea saa hizi. Singekuwa na plot. Mimi sitaki kuishi kwa rent ya mtu. Mimi nataka ku own my own house. Na mimi pia nikuwe one day nikuwe landlord. Umeona? I call upon DCI na polisi kwa jumla wakuja wa arrest Ringtone. Juu Ringtone alidanganya mafans kwamba Bahati anataka kujiua, na kama ni ukweli Bahati pia must be arrested because kujitoa uhai si kitu ya maana sana. Juu like kama uko na shida just tell people uko na shida fulani. Ringtone must be arrested with Bahati na hiyo timu yake yote ambao walipanga kaa chini wakajipanga kusema kwamba Bahati anataka kujiua na akakuja kudanganya mafans. Umeona? Unajua unapatia upcoming pressure mingi sana. Mafans upcoming pia watakuja kuleta mavitu kama hizo wakitaka kufa, na wengine wao watakufa. Juu pressure itawashika na instead wa kumotivate hao una motivate yako kufa. That's not the good advice to other youth and other artists upcoming. Ni hiyo tu mazee, na mazee mnifollow, subscribe channel yangu. Mazee kama usanii ni ngumu mazee, unaweza kitu kingine Bahati. Unafanya vitu viwili pia. Najua nafanya nini mbili content mbili. That's a business now. Hiyo ni business sasa. Hiyo ni business sasa. Hiyo ni business behind. Hiyo itakani kuwa kwa public. That's a different business ambayo haifai kuwa watu wajue ninafanyanga nini. Umeona? Inaweza kuwa hata nafanya si wash. Wash sijaifanya. Ama Muslim bana, mazee mimi siwezi fanya vitu kama hizo. Ma Muslim nimezaliwa kwa dini, so mimi siwezi fanya vitu kama hizo. Even I'm not alcohol. Sipendangi alcohol mimi by the way. Sivuti bangi, sivuti sigara, sifanyi kitu yote. Mimi nakonga mreli. Wengi wanasemanga huyu jamaa anaweza kuwa anavuta. Sivutangi mimi. Kweli bro. Nimeshukuru sana kupiga story na wewe. Sasa hebu waambie labda waweza kupata sehemu gani kwenye mitandao ya kijamii tukimalizia. Mimi niko kwenye Facebook. Najua mahaters wameningoja kwa Facebook. By the way mahaters wanatubuild. Mahaters wengi sana. Wanatubuild Facebook, wanatubuild YouTube, Instagram, kila mahali. Mazee muendelee kuwa my strong haters na my strong fans. Na appreciate sana. Nashukuru sana bro kwa kupiga story na wewe. I can't take this for granted mazee. Nimeshukuru sana kupiga story na Ajabu comedian na Ajabu ambaye anafanya kazi nyingine amazing zaidi, kitu ambacho nimefurahikia zaidi mazee, na zidi kusubscribe angalau tupande juu zaidi, road to 30k subscribers. Bye bye till next time.